kabisa RK Family pale YouTube. Na mimi nacheki game ya Senegal na Kenya, lazima tuimalize. Yani unaona, Kenya tuwezi fuga na tufanyangi hiyo mambo vile tu tulifanya Tanzania, lazima tu tufanye mambo yetu leo. Sasa mimi kama RK, mimi nasema Olunga fanya mambo leo. Sawa, mimi Olunga fanya mambo yako leo. Wanyama cheza kiwewe, cheza kitote, utuwakilishe pale, si ndio? Niyo tu Harambee Stars, all the best. Kagame ka leo naona katashika tena sana. Hapa ni win-win. Hapa hakuna tuna kulungu. I think saizi Harambee Stars saizi wanaona, umeona cup ndio hii. Na the only challenge wako nayo ni Senegal. Hata kama ni wewe, si kitu unatoa ukienda ukitoa ndani kabisa. So me 100% na support Harambee Stars, na niko sure. It is a sure bet. Senegal tunainyorosha kitu ndani. Saizi kuchukua, niko sure first half ikiisha hivi tukakuwa tumeshoa nyorosha mbili. Toka kwa neti weka ndani. Neti weka ndani. Second half kutulia tu kuzaki kupima wind nini kituka hiyo, then we are good to go. So Senegal leo ajitayarishe leo. Tuko pamoja na Harambee Stars, hizi point tatu tunazichukua vile tulifanyia hawa wenzetu hawa akina nani, akina Diamond hawa. Hiyo sasa ni kumoto kumoto. So Harambee Stars na Senegal leo tu ni tuombe. Lakini mahali imefika sasa, labda maombi ndio yatatujenga, lakini mimi sioni. Hakuna haja tudanganyane kama wa Kenya. Tunapenda Kenya yetu, Harambee Stars yetu, lakini Olunga jo, piga watu stima huko ndani. Wewe ni engineer. Na tupate hii kikombe. Lazima tushike hii cup, lakini hatuwezi. Kwa sasa kwa wale watu wa kubet, siwezi mwambia tutubetu Harambee Stars. Leo weka tu goal. Ama anda. Leo anda ama goal. Kuna mzinga sana, ekelea beti yako, niwekelea yako na passport ya mdo hiyo. Weka, weka, ekelea yako hapo. Sawa, sawa. Ekelea. Ongea za pesa. Ekelea pesa, hapo. Mimi na bet na kila kitu leo. Weka mpaka simu kile kitu. Leo hakuna. Harambee Stars atachukui. Hakuna. Ndio hiyo. Mimi na kila mpaka simu. Hakuna leo. Wait. Mpe. Atimkeja mpe. Huyu Senegal huyu kwani mbona? Maze. Tutachukua siku nyingine, lakini sina Senegal. Senegal hawezi. Hatuwezi. Mano ati naona aje. Uje ndio ufanye nini? Lakini nyinyi ni mashahidi, ndio ibe tumewekelea. Kesho tunaunda video. Wewe kuna haja hii pesa ni kitu niweke kwa mfuko. Kesho. Kesho. Sawa. So, hii pesa mimi ndio nakana. Tume agree pesa mimi nakana nayo na simu yangu ni mimi ndio nimebet. Na pesa mimi ndio nimetoa pesa mingi mpaka passport, mimi ndio nabet na nakana. Tuongee kesho. Sawa.